اللهم صل وسلم عليه صلوات الله عليه. Nanda kwa lake jina Mola yetu Rahmani, Muumba moto na janna, wanadamu na majini, tuombalo subuhana ni afia na amani. Alikuwa ni mwalimu wa amuna Afrika, akisomesha elimu ni bingwa akifahamika, awe pamwe na Hashimu tumwa wetu msifika. E alijitolea kuitumikia dini, wengi walijisomea kufaulu maishani, aliwapa na wasia waishike au dini. Na hauna lugha pia ni bingwa sokifani, na balagha sarufia akisomesha kini, Rabbi tunamuombea makazi yake peponi, Rabbi tunamuombea makazi yake peponi. Ametoa wengi sana wasomi wanazuoni, ambao wajulikana barani na visiwani, Rabbi wape uwawana wafurahi maishani. Alikuwa maridhia kiwapenda masikini, wajane yatima pia akiwathamini, waliomshuhudia sifa wamezibaini. Twakuomba ya Karima, umuweke furahani, umpe aliyo mema ena wake ndani, mrahamu ya rahima makazi yake peponi, mrahamu ya rahima makazi yake peponi. Mwisho hapa nitakoma, yatosha nilobaini. Alikuwa mja mwema, mzee mwenye kwa yakini, makazi yaliyo mema yawe ndiyo masikani, na si tuliobakia ututie hifadhini.
kwetu kitimia, tufe naye tu imani, tukutane na nabia mtume wetu amini, tukutane na nabia mtume wetu amini. Nasi tuliobakia ututie hifadhini, siku yetu kitimia, tufe naye tu imani, tukutane na nabia mtume wetu amini, tukutane na nabia mtume wetu amini. Nasi tuliobakia ututie hifadhini, siku yetu kitimia, tufe naye tu imani, tukutane na nabia mtume wetu amini, tukutane na nabia mtume wetu amini.